Wanasema ahadi ni deni, na mara nyingi mtazamaji huenda labda umejiuliza na kutaka kujua hali inakuwa vipi wakati maafisa usalama wanaandaa operesheni. Mara nyingi kuna sarakasi chungu nzima, na hivyo basi mtazamaji, katika awamu ya kwanza ya makala ambayo tumekuandalia hii leo, tunapeperusha mwendo wa saa 4 kamili saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji, tunajiunga na mwanahabari wetu Jacob John Kioria ambaye yuko eneo la Parklands. Kioria, ikiwa unanifahamu, nafahamu kwamba umekuwa katika kikao ambacho kinashughulikia makala haya. Hebu kidogo tueleze maandalizi yamekuwa vipi, na ikiwa watazamaji wanatarajia kupata makala hayo hii leo. Asante sana mwenzangu Ben Chumba, ukiwa pale katika chumba cha matangazo cha Broadcasting House. Tuko katika mtaa wa Parklands, na ambapo leo kuna hafla ya kuzindua filamu inayoangazia masuala ya usalama katika Jamhuri ya Kenya, na ni filamu ambayo imetengenezwa na kampuni ya kutengeneza filamu inaitwa Foxton, na imeshirikiana na chumba cha imeshirikiana na idhaa ya KBC ama television ya KBC kukuletea moja kwa moja na kuhakikisha kwamba umeweza kuiona filamu hii. Na ni kwamba filamu hii itakuwa inaonyesha ifikapo saa 4, itakapotimia saa 4 leo usiku, ni kwamba filamu hii itakuwa inaonyeshwa hapa katika runinga ya KBC Channel 1. La muhimu sana ni kuangazia kwamba filamu hii inaangazia masuala ya usalama katika Jamhuri ya Kenya, ambapo kuna kikosi cha watu 6 ambao wanatumwa ili kwenda kutifua njama ya wanamgambo wa Al-Shabaab ambao wananuia kutekeleza shambulizi hapa Nairobi. Na ni kwamba wanapotumwa kikosi hiki kinaenda kumtafuta mmoja ambaye anaitwa Burhan, na kwamba filamu hiyo ambayo utakuwa unaiona leo saa 4 itaweza kukuelezea mengi. Manake hata hawa maafisa ambao wanalinda usalama wanapowatafuta wanamgambo wa Al-Shabaab pia wana masala yao ya kindani na shida zao, zile tunaweza sema kwa lugha ya kingenge personal problems, na kwamba wanapambana nazo hata wakati ambapo wanalinda Jamhuri ya Kenya. Kumbuka hii ni filamu, na kwamba ni mchezo ama ni filamu ya kuigiza ambayo imetengenezwa na Foxton Media. Na hivi sasa ninaye mmoja wa Foxton Media. Karibu sana ili tuweze kuzungumzia filamu hii kwa kina. Kwanza kabisa tueleze haja ya filamu hii. Kwa nini Foxton ikatoa filamu hii ya Mpakani? Hii filamu ya Mpakani, Jacob, tuliangalia tukaona ya kwamba kila wakati watu wanapolipotia stories ambazo zinashirikisha maneno ya usalama, maafisa wote wetu wa usalama wanaangalia gatu yale mabaya ama negative effects. Lakini sasa sisi tulitathmini, tukaangalia zaidi, tukasema tunataka kuangalia maisha yao ya ndani kwa ndani, hasa wakati wa operesheni huko maeneo ya Bali, zile mashida huwa wanapitia, very personal problems some of them. Na kama vile hii sinema itakapoonyesha, hawa askari ni binadamu na wako na mashida na wanapitiaga changamoto mingi katika hali ama katika hiyo hali yao ya kufanya kazi, ndio kuhakikisha ya kwamba Wakenya wako salama. Na hii ndio jambo ambalo tumeweza kutoa kwa filamu, na ndio tunaomba kila Mkenya aweze kuitazama katika runinga ya KBC kuanzia leo Jumatatu saa 4 ya usiku, na itakuwa inakuja kila wiki siku ya Jumatatu saa 4 ya usiku. Hivi nauliza swali, manake filamu hii vile ninavyoiona is trying to kill two birds with one stone, ama inajaribu kuangazia changamoto ya usalama katika Jamhuri ya Kenya, na vile vile kwamba kuna changamoto ambazo pia maafisa wa usalama huo wanapambana nazo. Sijui kama hivyo ndo mlinuia kwamba taswira hizi mbili zionekane, ama mlitaka tu kutoa taswira ya usalama. Hapa kusema ukweli, Jacob, haikukua tu ni maneno tu ya usalama, pia ni kuonyesha changamoto ambazo hawa maafisa wa usalama huwa wanapitia, huku pia tukiburudisha kwa kufanya sinema ambayo iko katika hali ama imefikia kiwango cha kimataifa. Hasa nimesikia watu wengi wakisema ya kwamba hii sinema iko katika kiwango cha Hollywood, na ndio tunasema Kenya yaweza, wakiangalia vile hii sinema imefanywa. Na ndio maana naalika kila mtu waangalie mahali Kenya tumefika katika kutengeneza filamu. Kwa wale ambao
wajui Fox 10 Media. Maana kuna wengine wanaofikiria kwamba filamu ambayo tutakuwa tunaonyesha kama runinga KBC Channel on labda ndio filamu yenu ya kwanza. Atueleze kazi ambazo mmeweza kufanya nyinyi kama Fox 10 Media kutengeneza filamu za kuwafahamisha wa Kenya kuhusu masuala ya usalama ama mengine. Jacob, hii sio filamu yetu ya kwanza ama sile yetu ya kwanza. Sisi ndio tulitengeneza the first action military drama inaitwa Mission to Rescue, ambayo iko kwa YouTube kwa Foxton Media pages, na pia sisi ndio na bado hiyo sinema tumeweza kuwa tukipeperusha katika station zetu kama KBC Y254. Pia hii station iko katika Safaricom base, pia kwa mitandao yetu YouTube channel. Ukienda utapata kuna sinema zingine kama Choices, ambapo ni Choices Have Consequences. Kuna investigative pieces like Who Killed Lucy, na watazamaji wote wakienda hapo wataziona. Na pia kwa ushirikiano ambao tuko nao na KBC, baadhi ya hizi sinema fupifupi tumekuwa tukifanya zitakuwa pia zinakuja katika stesheni ya KBC Channel 1 na Y254. Kwa nini KBC Channel 1? Ndo tujipigie debe pia sisi kidogo. Kwa nini KBC Channel 1? KBC is the choice of the most of the Kenyans, na pia KBC ndio iko na reach. Manake sisi kama Foxton Media, ile fitu ama zile filamu tunatengeneza ni za Mkenya, ni sinema ambazo zimefanywa na Wakenya kwa Wakenya, Kenyans for Kenyans. Ndio maana tumechagua KBC Channel 1 to be one of our key platforms to distribute. Tukimalizia, ndio utuweze kutuelezea kuhusu filamu hii. Najua kwamba dakika 45, lakini hii ni series. Sijui ina episodes ngapi? Hii sinema iko na episode 10, na kila episode iko 45 minutes. So tulisema ni kama tunafanya omnibus kwa zile show zingine tumezoea za dakika 22. So sisi tunawapea double. Kila Jumatatu KBC Channel 1. Kila Jumatatu saa 4 ya usiku tukutane KBC Channel 1. Asante sana. Zakari Mbaye ni mmoja wa wale ambao wanaendeleza shughuli hapa katika Fox 10 Media, kukuelezea bayana kwamba sinema hii itakuwa inakujia kila Jumatatu katika runinga KBC Channel 1. Ni filamu ya dakika 45, ina episodes 10, ni kumaanisha kuanzia Jumatatu hii ambayo ni leo kutakuwa na episodes 10 ambazo zitakuwa zinaangaziwa katika runinga ya KBC Channel 1. Na kama unavyosikia ni kwamba KBC Channel 1 tunao ujuzi na utaalamu, na haswa tena kwamba tunaweza kuwafikia Wakenya wengi, na hivyo Fox 10 Media wakaona kwamba kuleta shughuli hii. Ni kwamba leo tutapata kionjo, wale ambao tuko hapa tutaweza kuona episodes 2 hapa katika ukumbi. 2 episodes tutaweza kushuhudia, halafu nawe Mkenya utaweza kuona episode ya kwanza leo usiku itimia hapo saa 4. Kwa sasa sina la ziada, nikurudisha kwa mwenzangu Ben Chumba.